Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa za biashara. Kabla kukuelezea taarifa yenyewe ambayo inahusiana na kuongezeka kwa bei ya mafuta, ni kwamba bei hiyo imepanda kweli kwa shilingi 4 na senti kadhaa juu yake, na itaathiri mambo mengi sana, hasa kwa Mkenya ambaye itabidi sasa akaze kamba ama akaze buti zaidi. Bei yenyewe imepanda kwa 5.68%, na vile vile sababu kuu ya bei hii kupanda, mtazamaji, kulingana na mhariri wa masuala ya biashara katika meza ya KTN Joseph Bonyo, ni kuwa bei ya mafuta ya kimataifa pia imepanda kwa 3%. Kumbuka mafuta katika biashara ya kimataifa huwa sana sana yanauzwa kulingana kwenye mapipa yale ambayo yanaita barrels, ambapo barrel moja ama pipa moja linapatikana kwa dola 115 na senti 40, ikiwa ni shilingi 9,800. Sasa kuna ongezeko la 3% katika biashara hii ya kimataifa kote ulimwenguni, basi athari zake pia hapa Kenya kama watumizi wa mafuta unakuta inapanda pia. Sasa Wakenya itabidi wakaze mshipi zaidi, mtazamaji, hasa baada ya bei hiyo ya mafuta kuongezwa kwa zaidi ya shilingi 4. Wananchi sasa pia vile vile watalazimika kulipia zaidi katika upande wa sekta ya usafiri, hapa huduma ya usafiri kupanda kwa bei ya vyakula, hata upishi, na baada ya tume kuratibu bei za mafuta na kuongeza bei hizo kuanzia usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari Victoria Amunga ana taarifa zaidi kuambatana na swala hili. Bei ya mafuta ya petroli imeongezeka kwa shilingi 4 na senti 12 kwa kila lita. Bei ya mafuta ya diesel imeongezeka kwa shilingi 1 na senti 17, huku ile ya mafuta ya taa ikiongezeka kwa shilingi 2 na senti 61. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na tume ya kudhibiti kawi nchini ERC, bei hizi mpya zitaanza kutumika kuanzia saa 6 usiku wa leo. Wanasema ongezeko hili limetokana na ongezeko la bei ya mafuta ghafi katika mataifa yanayozalisha mafuta. Kwingineko, kampuni ya Britam imenakili faida ya shilingi bilioni 2.8 kabla ya kutoza ushuru katika mwaka wake wa kifedha wa 2012. Faida hii ni sawa na afueni kwa Britam baada ya mwaka 2011 kupata upungufu wa shilingi bilioni 1.7. Akitangaza faida hiyo, mkurugenzi mkuu wa Britam Benson Wairegi anasema mipango mwafaka pamoja na ukuaji wa kampuni hiyo vimesababisha kupatikana kwa kiwango hicho cha juu cha faida. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.